tena zilisha mtu akifunguliwa mlango. Ndio unafika uko kule umeshinda sio umekusalimia sana leo. Hiyo si uongo. Watu wamenigotea. Kwani kuna noma na watu kunigotea? Ah, kuna noma. Wewe unajua tu umeshinda mteja. Lakini hakuna noma. So simu ikiisha charge sasa nafanya du nini? Jamaa umeshinda wapi? Umeshinda na kina nani hao atacharge ya simu hawana? Kwani sasa qualifications za kuna friends ni wagwe na charge? Kutoka sasa ile ulikuwa mteja hadi sasa ina ndio unafika. Nafaa kuelewa. Si ndio? Hakuna mali ulipatana na stima, unachanga stima huku home. Si hata mtu karibisha mtu na chai ama kitu anaweza kunywa ama kitu kama hiyo. Huku kitu unaweza kunywa ni maji. Sawa, nipatie maji moto basi. Maji moto? Eh. Siku hizo unakunywa maji moto? Nipatie maji moto. Nipatie kijiko pia. Maji siku hizo unakunywa na kijiko? Wewe nipatie ni kunywa na kijiko yangu. Jemo. Kijiko ndio hii kunywa maji moto usichomeke. Jemo umeshinda wapi na kina nani? Hii ndio kwanza. Hii ni kahawa yangu. Ha? Umeanza kujadi na vitu special kwa hii nyumba. Vitu haziko huku unakuja nazo. Ha? Wewe leo umepatana na watu wengi sana. Simu ungewasha ikishinda mteja. Umeshinda na kina nani Jemo? Nilitoka hapa, nilikuwa na meeting start. Simu ikazima kwa meeting ya pili. Sasa after meeting yangu ya tatu nimekuja home. Noma ni nini? Umeangalia sana? Na wewe umeshinda mteja. Shida yako ni umerudi. Amekuwa mteja kutoka 3 na sasa by 7 nimeingia kwa nyumba. Lakini shida yako ni nini? Wacha nikuulize tu, what is your problem? Ulikuwa wapi na ulikuwa na kina nani? Okay, because explanations zangu ni kama hazi make sense, eh? Hazi make sense hata kidogo. Au watu wote ati hakuna mtu wewe simu yako ni special. Sawa. Mako anakupea siku hizi vitu special ukuje ukunywe na kwa nyumba, si ndio? Sasa wacha nikufanye a full explanation. Explanation ya nini? Jamu acha, unajua hivi uko radha yako nimeshazizoea. Explanation ya nini sasa? Hadi explanation ya nini? Eh. Si umeniuliza nilikuwa na nani? Eh. Na nilikuwa wapi? Eh. So wacha nikuchore map. Route map ya kutoka hapa asubuhi. First of all, jana tukilala nilikuambia uniamshe 6:30. Si ndio? Leo na kimbele mbele yako uliniamsha 6:20. Ukapoteza 10 minutes of my life. Na si ungechelewa na hizo dakika 10 kukuja home. Sasa dakika 10 ndio umechelewa karibu na masaa 4. Haina shida. Nika prepare nikatoka hapa. Nikaenda kwa stage, nikapanda zuri. So umeniuliza nime meet na kina nani? Sasa mambo yako na zuri mimi yanisaidia aje. Ah, umeniuliza nime meet na kina nani? Nikapatana na Makanga mmoja na Kamagera mmoja. Hao ni watu wawili to start with, eh? Mali nilikaa kwa kiti, kwa seat nikakaa na mzae mwingine hapo. Hao sasa hivi kwa watu watatu. Sumanuza nilikuwa na akina wani. Yani jemu nikae chini nisikize wale watu wote. Makanga sijui, dereva sijui, mzae sijui. Uliniuliza, umeniuliza nilikuwa na akina nani, si ndio? Haya, sawa. Haya, tukienda hivi kufika save, matatu ikashikwa na makarao. Makarao wangapi? Karao mzae na karao demu. Makaro waliniongelesha. Juni nilikuwa nimekaa kiti ya mbele wakaniambia nitoke. So walinioona watu wengine wawili. So sai in total nimeongea na watu 5. Yeah? Tukaingia tao nikashukia Tomboya. Hapo Imenti. Kushuka tu hivi kuna jamaa watatu walinigotea. Majamaa watao, "Hey, jemo, nyanya jemo." Hiyo ni kama meeting. So sai tuko kwa watu 8. Eh? Yaani mimi nikae hapa chini nikatembea. Nikatembea. Nikaenda meeting boardroom. Kwa hiyo meeting ilikuwa na watu wa 6. So sasa hivi kuko na 14 people that I met today. Nikitoka kwa hii hapa hivi, wachi wa hiyo building akaniongeleshea. Wachi akaniongelesha. Meeting ya pili boardroom ilikuwa na watu 4. After kutoka hii meeting hapa ndio simu ilizima kitu 3:30. Nikaingia meeting ya mwisho. Hii meeting ilikuwa kamiti ya wedding ya mister yangu, eh? Kulikuwa na watu kinde, nili meet up. So sahi tuko kwa watu 29. After kumeet up, ndio nikaanza kutembea kwenda stage. Nika meet na Makanga na Kamagira wawili. Sahi tuko watu 31. Kuna soja mpya ameletwa. So nimeongea na yeye, ilikuwa ni kama meeting. Soja moja, so tuko watu 32. So mimi nataka kujua
Umeniuliza. Na kwa kwanza, ah, watu wote hakuna mtu watumianga chaja kama yako. Kutoka sa ile simu ilizima hadi sa hii umefika. Sasa unajua nikitoka hapa home, kitu ujaye nifunza, ni hati nikipatana na watu wengi na uliza kama wako na chaja. Oh. So ni heri ukae mteja, nikutafute. Yeah. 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 Kama simu, hiyo ni technology. Kwani kitambo wakina kukaa likuwa na survivaje, na haku hata na simu. So shua likuwa na jua kukaa lazima atakuja mtaani. Sini umefika hapa home. Sikia. Nataka kujua noma yako. Kwa 32, watu 32 nime meet. Who any particular is of your key interest when you know ni kama tuko na ni wenye maybe unaweza taka nikupigie story yake. Hao wenye ulishinda ukiongea nao hadi simu ikazima. Ukitoka hapa simu ilikuwa imejaa. Lakini simu ikazima apparently. Au simu hizi zima. Nimekupatia presentation. Ya ulikuwa wapi na kina nani? Ndio hii. Kama hivi ndio mnataka tu operate kama wazee. Mimi na nani? Town, tutaoperate. Mimi na nani? Sisi tunataka mimi na nani? Kuna watu wengine unataka ku address. Ni sawa. Ni sawa jema. Hata kesho ukienda izime. Nitakaa tu nikungoje. Simesema nikungoje? Nitakaanga nikungoje. Ndakuwa tu nakuja na kupresentia. Acha mimi nikunywe barista yangu.